uzito uamuzi iwapo watajiondoa kwa kesi ya kumbandua mamlakani Naibu Rais Rigathi Gachagua. Uamuzi wa leo mtazamaji ni kutokana na malalamishi ya Naibu Rais Rigathi Gachagua hapo jana kwamba Jaji Anthony Murima alikuwa na uhusiano wa karibu na spika wa bunge la seneti Amason Kingi, na hivyo basi anafaa kujiondoa kwa kesi kwani hatapata haki. Malalamishi hayo yalipingwa vikali na wakili wa mwanasheria mkuu Dorcas Oduor kupitia wakili wake Profesa Githu Muigai, aliyetaja madai hayo dhaifu na bila msingi, na iwapo majaji basi watajiondoa kutakuwa na mzozo wa kikatiba kwani nafasi ya Naibu Rais bado haijajazwa. Na mbali na hayo mtazamaji, sasa mali ya mamilioni ya pesa iliharibiwa.